Inua mikono yako juu mbele zake Bwana. Fungua kinywa chako, zungumza na Bwana. Umwambie Mungu, ninakuamini 100% ya kwamba Bwana uzungumze na maisha yangu. Ongea tu na Bwana, ongea tu na Bwana, ongea tu na Bwana, ongea tu na Bwana. Mwambie Bwana, ninatubu dhambi na makosa, mambo yale ambayo nimetenda ambayo yameungana pamoja na yale ambao yametendwa na viongozi wetu, yale ambayo yamefanyika kwenye nchi hii, watu wasio na hatia wakakatiziwa maisha yao, watu wasio na hatia wakapatana na mapigo ambayo hayakuwa yanastahili kuja kwao, familia zikalia, watoto wakabaki mayatima, wajane wakaongezeka katika taifa. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana ufanye jambo jipya, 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 ufanye jambo jipya. Utusamee dhambi na makosa, utusamee dhambi na makosa, utusamee dhambi na makosa, utusamee dhambi na makosa, utusamee dhambi na makosa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tumekosea, tumekosea, tumekosea mbele zako Jehova Bwana, tumekosea, tumeabudu sanamu sisi na viongozi wetu Bwana Mfalme, tumejipeana katika ibada za mashetani, ibada za vinyago, ibada Mfalme za kuestablish madhabahu ambazo sio wewe ulisema zianzishwe. Katika jina la Yesu Bwana, ninaomba Mfalme msamaha, msamaha wako Jehova Mungu, msamaha wako Jehova Bwana, msamaha wako Jehova Bwana. Tukumbuke Bwana, iko zakala bosete peke pereleboza telebe riboza telebe ribalalaboza riklole katolia palide bezaya incapacitados iroboko zekere ribalalabazia rima kento lobozeda rima keperelebezia rinana setenenenene bako sakapalabalate. Baba Mfalme wa ajabu, hakika kwenye miaka hiyo 4 na kurudi nyuma Jehova Bwana, hata sisi tumehusika kwenye kuisukuma kanisa mbali Baba Mfalme na utawala wa nchi, kwenye maofisi ya kiserikali tukaisukuma kanisa mbali Baba Mfalme, kuanzia awamu ya Rais Kibaki mpaka kwenye awamu ya Rais Kenyatta. Bwana Mfalme wa ajabu, kanisa likasukumwa mbali na uongozi wa nchi Bwana, likasukumwa mbali na ikulu, likasukumwa mbali na maofisi ya kiserikali, maofisi ya wabunge, maofisi ya seneta. Baba Mungu wa neema, ikapelekwa mbali Baba, ikawa sauti yako haisikiki tena kwenye nchi Baba, katika maeneo mbalimbali kukawa kumefungwa Jehova Bwana, kutoka wakati wa Martha Karua akiwa Minister of Constitutional Affairs Baba, akafunga registration ya makanisa kwenye taifa hili, akazuia makanisa kusonga mbele, akaanzisha mambo ya kutaka makanisa yafungwe, akaanzisha mambo ya kutaka makanisa yakuwe taxed. Baba, ninakuomba ya kwamba Baba, nchi hii Baba imekukosea, imekosea Jehova Bwana, mpango wako kwa ajili ya taifa inaomba ukatusamehe. Ni sisi tumefanya makosa yale pamoja na viongozi wetu Bwana, tumekosea, tumetenda dhambi, tumefanya mambo ambayo hatukustahili kuyafanya, damu ambazo zina hatia tukazimwaga kwenye nchi hii, watu wakakulilia, lakini kukawa na viongozi wakatili ambao wangesikia mtu akiomba msamaha bado wanampiga, mtu akinyamaza bado wanampiga, watu wakabomolewa manyumba Baba Mfalme, watoto wasio na hatia wakanyeshewa na mvua nje, wengine wakafa, wengine wakapata magonjwa ambayo hawangekuwa nayo, wengine wakarudishwa nyuma kibiashara, vitu vyao vya biashara vikachomwa kwa moto, vikaharibiwa Bwana. Baba, tunakukosea kama
taifa Jehova, naomba utusamehe, naomba utusamehe Bwana, ufanye jambo Jehova Bwana ya kutusamehe katika nchi hii. Ile damu iliyomwagika msalabani inatosha kututakasa, inatosha kutusamehe, inatosha kutufunika Baba. Kwetu kuna aibu ya uso, kwa maana tunatokeaje mbele zako wakati ambao Bwana, pamoja na viongozi na sisi pia tusiojulikana Bwana, pia tumekosea. Naomba usikie kilio. Kumbuka ya kwamba Bwana, huyu ni yule kijana uliyemuokota wakati mama yake amerogwa, ukambadilisha, ukamlea wewe mwenyewe, ukamfanya mtumishi wako Baba. Na kulilia leo kwa sababu ya taifa hili, ya kwamba isipotee, isielekee njia ambayo Baba ina ghadhabu. Ghadhabu yako ifike hapa leo, ubembelezeke Mfalme, na ukubali kubembelezeka, kwa maana Bwana umetuandaa kwa ajili ya wakati huu. Baba, pembelezeka Bwana. Wazee wanakulilia, vijana wanakulilia, wamama wanakulilia, watoto wanakulilia. Kubali ubembelezeke Bwana, kubali ubembelezeke Jehova. Ninakusihi siku ya leo ya kwamba Bwana, kubali usamehe dhambi na makosa, hatia hizi Jehova Bwana. Baba Mfalme, ukazifute Jehova Bwana, zikafutike mbele zako, ya kwamba ni kweli tunakubali Bwana ya kwamba tumekosea. Tunakubali ya kwamba Bwana, sio viongozi peke yao, lakini hata na sisi Bwana tumekosea Jehova. Baba, ninakuomba ya kwamba utusamehe. Uongo umekuwa mwingi katika taifa hili, lakini ukachukuliwa kuwa ndio ukweli. Wanaosema ukweli ikasemekana ndio wanaosema uongo, na wanaosema uongo wakajitengeneza kana kwamba ndio wanaosema ukweli. Bwana, umetusaidia ya kwamba uongo wao haujafanikiwa, lakini Bwana, ninakuomba ya kwamba tusamehe, kwa maana kwenye uongo huo wengi wakapoteza maisha yao, wakapoteza kazi zao, wakapoteza biashara. Gharama ya maisha ikapanda, ikapandishwa na viongozi deliberately, wakijua ya kwamba wanapandisha gharama ya maisha Bwana, ili wafinyilie wananchi wa kawaida. Watu wakalia, watu wakafa njaa, watu wakapoteza mifugo, watu wakapoteza masomo yao. Baba, ninakuomba leo tusamehe dhambi na makosa. Ninasikia harufu ya mvua ikinyesha Jehova Bwana, kama ishara ya kwamba umesamehe taifa letu, umekubali maombi yetu Bwana. Ulinionyesha kwenye maono ya kwamba mvua imenyesha, tena imenyesha kwa wingi. Ninakusihi wewe ambaye ulinitoa kwa makusudi yako wakati kama huu Baba, ninakuomba ya kwamba mvua isikawie, inayavuta mawingu mahali yalipo, yasikawie Jehova. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu, na utunyeshe mvua. Ukubali tu Jehova ya kwamba nchi ipokee mvua yako, ipokee mvua itokayo kwako. Tuliza taifa hili, tuliza taifa hili. Inakatana Jehova Bwana na sauti za wapinzani wa kipepo, wapinzani wa kuzimu, waliotoka Jehanamu, wanaotaka machafuko katika nchi hii. Baba, tunawakana, tunawakataa kwenye taifa, tunakataa mahali pao, tunapaondoa mahali pao. Tunatangaza Jehova, mkono wako unapopita na kuwatafuta wale ambao Baba wanastahili kupigwa, usiwasamehe tena, usijizuie kuwapiga Bwana, usiwaachilie waende bila hatia Jehova Bwana, ili ghadhabu yako itoke. Inawapiga kwa upanga, inawalipua kwa jina la Yesu, inawafuta kwenye orodha ya walio hai katika jina la Yesu. Na ninaomba wale ambao Bwana umekusudia ukawainua Jehova Bwana, Baba anza kuwainua moja moja Jehova. Baba, sikia taifa linakuomba msamaha, taifa linatamani Bwana lione neema yako, linatamani lione nguvu zako. Fanya jambo jipya katika nchi yetu Bwana. Baba, tengemeza nyayo zetu, kwa maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, tuaseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana amesikia kilio cha watu wake.